Sasa jana nimesikia wakisema ati mafuta, sababu wanajua bei ya mafuta, sasa sababu ya mipango ya serikali, bei ya mafuta pia itaanza kushuka na ulitangaza. Sasa nimesikia jana wakisema ati lazima mafuta ishuke na 45 shillings. Sasa nikajiuliza huyu mzee kweli, hata kama ni yeye wa kufanya hesabu, 45 shillings alihesabu na economics gani? Sababu bei ya mafuta ni mpango and the forces of demand and supply ya uchumi. Kwa hivyo, Your Excellency, I know you have put measures to address all the issues to do with the cost of living, and that is why, as our MCA said, in the National Dialogue Team, and Your Excellency, I can confirm to you, we did table the report in the National Assembly on Thursday, myself together with the Leader of Minority, and it will be ready for debate when the House resumes.